alikupa mzigo lakini hapa kidogo ukapungukiwa. Okay, siwezi tembea na mtu siko proud of ati because ndio ni kuwe na akili. Mse, I want someone that I can be proud of. Like, Aya, mpatia mic, mpatia mic. Hebu niangalie tu vizuri. Sunaona na kama li safi. Si hata umekubali ni safi. Acha, hakuna mtu atakujudge hapa. Sunaona na kaa vizuri. Ndiyo cho umejaliwa, lakini kuna cho ambazo zinavuja. Kuna cho ambazo zinavuja. I said it. Bro, kubali tu. Kama uwezi, uwezi. Unasikia? Ka uwezi uwezi. Hakuna haja kuforce issue, just stick to your lane. Wenda tu kapige nguo pasi, tutarudi. Thank you. Tutarudi, kushapiga nguo pasi.